Wela bwana, hapa na Honda Today, alafu na pembeni huku na Honda Jog. Hii Honda Today. Kwa hiyo hapa najaribu kuonesha zina bei tofauti tofauti kulingana na muundo na na wewe jinsi gani unavyoipendelea. Honda Jog kama hivi unavyoiona. Hapa ni wewe tu, mzigo wa kutosha. Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana.